Luka 19 mstari wa 10. Mstari moja tu tutaenda kisha Efeso. Moja mstari wa 4 na 5. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Twende Efeso. Amina. Efeso 1:4. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu. Tulichaguliwa tuwe watakatifu. Kwa hatukuchaguliwa tuwe wa dhambi. Tulichaguliwa tuwe watakatifu. Ili amen. Narudia tena. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Mungu aongeze baraka zake kuu kwa kusoma kwa neno lake. Mwaweza kuketi. Jioni ya leo niko na kipengele changu kile, niko na ujumbe wangu ule ule wa Jumapili. Ulitoka wapi? Kwa nini uko hapa? Na baada hapo naenda wapi? Lakini nataka niwe na kipengele fulani kwenye huo ujumbe. Kidogo tu tugusie kitu fulani. Kinachosema Mungu hajakamilika bila wewe. Ndio nilikuwa nimeamini ujumbe. Ndio nikakutana na ujumbe wa usizitegemee akili zako mwenyewe. Ndio nasoma hili andiko, nasoma hii nukuu kwa nabii. Inasema Mungu hajakamilika bila wewe. Nikawaza, mimi ni nani hata hivyo? Ati kwamba Mungu hajakamilika bila mimi. Mbona anaweza kanikosa tu na kaendea kukamilika? Mbona anaweza kukosa tu na kaendea kuwa Mungu? Sasa hii kitu ikawa ngumu kwangu. Kwa sababu nilikuwa bado mchanga kiroho. Kadri tulivyoendelea ikaanza kujifunua. Nikaja nikakuta ni kweli. Mungu hajakamilika pasipo mimi, pasipo wewe. Kama wewe ni mteule. Kama wewe ni mteule, Mungu hajakamilika bila wewe. Nitaisoma. Bwana Yesu atujalie sana. Nitaisoma tu hapo mbeleni. Hebu tuanze na ujumbe huu wa Masihi, yule Masihi, the Messiah. Ni aya 47 kwa Kiingereza. And in Genesis 1:26, na katika Mwanzo 1:26, when God made man, wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, he made him a god. Alimfanya huyu mwanadamu awe Mungu. Because he gave him a dominion, kwa sababu yeye alimpa milki. And he had rulership, naye alikuwa na utawala. He had power over the birds, naye alikuwa na mamlaka juu ya ndege. Of the air, ndege wa angani. The cattle, alikuwa na mamlaka juu ya ng'ombe. Over the winds, alikuwa na mamlaka juu ya upepo. The waves, mawimbi, alikuwa na mamlaka juu ya mawimbi. The fishes of the sea, alikuwa na mamlaka juu ya samaki wa baharini. Everything, alikuwa na mamlaka juu ya kila kitu. He had dominion over everything, alikuwa na mamlaka juu ya kila kitu. He was a ruler, yeye alikuwa ni mtawala. Anointed a ruler, alikuwa ni mtawala aliyepakwa mafuta. Because he was in the likeness and in the image of God, kwa sababu huyu mtu alikuwa katika mfano na sura ya Mungu. Hallelujah. With an earthly dominion, domain, akiwa na mamlaka milki ya hapa duniani. That is why the Bible says, ndio maana Biblia inasema, the earth is groaning. The earth is groaning. Aha, kwamba dunia inaugua. Crying, ikilia. Waiting, ikisubiri. For the manifestations of the sons of God, ikingojea kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. The world is waiting for the man, dunia inamsubiri huyu mwanadamu, to come back,
kurudi into his right estate, kurudi katika hali yake ya asili. Amen. Hallelujah. Mwanadamu aliumbwa Mungu kwa kuanzia. Na nitakuonyesha mwanadamu alivyo Mungu. Twende mbele tena. Kabla ya twende mbele. Now, sasa. He is made in the image and likeness of God. Huyu aliumbwa katika sura na mfano wa Mungu. That is makes his kachia. Hiyo inamfanya hi nani yake? When God made him, wakati Mungu alipomuumba huyu mtu, God give him some of his spirit. Mungu alimpa huyu mwanadamu aliyemuumba sehemu ya roho wake. Kwa unapomsikiaga Adam, ni sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Ni sehemu ya roho wa Mungu. Adam ni sehemu ya roho wa Mungu. Kwa Mungu alichukua sehemu yake ya roho. Amen. Akamfanya mwanadamu. Amen. Huyu ni Mungu kamili tu kama Mungu huyu. Amen. Tuko pamoja? Amen. Ni Mungu tu kamili kama Mungu huyu. Tofauti yao ni ukubwa. Hey. Amen. Moja ni bahari yote. Hey. Nyingine ni maji kwenye kijiko. Hey. Lakini ni maji yale yale. Amen. Yenye madini yale yale. Amen. Yenye tabia zile zile. Amen. Ila tu haya ni machache, yale ni makubwa. Amen. Amen. Kama Mungu alichukua, Mungu ni roho. Amen. Akachukua sehemu ya roho wake. Akamfanya mtu. Amen. Mwanadamu, Adamu. Akawa sura, ni sura ya Mungu na mfano wa Mungu, na akampa utawala, na atawala, akampa miliki, atawale yeye, atawale huku duniani na Mungu atawale huko juu. Amen. Kwa mwanadamu akawa ni Mungu wa duniani na Mungu akawa ni Mungu wa mbinguni. Amen. Kwa kuwa watawala hawezi kuishi pamoja, kila mtu akawa na miliki yake. Amen. Kila mtu atawale sehemu yake. Amen. Mungu atawale vya mbinguni. Amen. Na mara nyingi visivyoonekana kwa kawaida, na mwanadamu atawale vinavyoonekana na vinavyoshikika. Amen. Hallelujah. Amen. Ndio maana Mungu ilibidi amtoe Adamu kwenye hali ile ya kutoonekana, amlete kwenye hali ya kuonekana. Amen. Na kushikika, ili atawale vitu vinavyoshikika na kuonekana. Ndipo akamuumbia mavumbi ya ardhi. Kwa sababu yule sura ya Mungu na mfano wa Mungu, yeye sio mavumbi ya ardhi. Yeye ni mtu roho. Amen. Ni mtu neno kama Mungu alivyo neno roho. Na alikuwa mtu neno roho. Hana mifupa, tukishika ashikiki. Ni mtu roho. Aliongoza maumbile kama Roho Mtakatifu anavyoongoza kanisa. Sasa hakukuwa na mtu wa kulima ardhi, lakini mtu wa roho alikuwepo. Mtu wa mbinguni ambaye ni Mungu alikuwepo duniani, lakini wa kulima ardhi, wa kushikashika vitu, hayupo. Nipo Mungu akawa naombe mavumbi ya ardhi, anayapate mwili wa udongo kama wanyama walivyo na mwili wa udongo, kama mimea ilivyo na mwili ya udongo, naye apate mwili wa udongo ili aweze kushika vitu vishikike. Ndipo akaomba mavumbi ya ardhi, Mwanzo 2:7. Ndipo akamchukua yule wa kimbinguni akamuingiza ndani ya mavumbi. Ndipo mtu akawa nafsi hai. Amina. Amen. Kwa Adamu alikuwa na tabia zile zile Mungu alizonazo. Adamu alikuwa na mamlaka yale yale Mungu alionayo. Adamu angeweza kuumba kama Mungu anavyoumba. Nabii ametuambia hivyo. Adamu angeweza kuita vitu majina, na leo mpaka ndio majina hayo hayo. Haya majina ya vitu tunavyoviona sio Mungu aliyetoa majina. Ni Adamu aliyetoa majina. Jina la Bwana barikiwe sana. Na jina lote Adamu alitoa, mbingu zilisema amina. Hakuna ambacho kingempisha, kwa sababu kingembisha au kingekataa kile Adamu amenena, kwa sababu yeye alikuwa na mamlaka kamili kama Mungu alivyo na mamlaka kamili. Adamu angeweza kusema mto huu toke hapo hame uje hapa na ungetii. Mti wewe toka hapo njoo hapa, ungetii, kwa kuwa Mungu alikuwa amempa mamlaka kamili. Jina la Bwana barikiwe sana. Asante, nendeni mkavitawale na kuvitiisha. Viwe chini ya mamlaka yenu. Mvitishe. Viwati. Viwe chini ya mamlaka yenu. Chochote mkisema vitakubali.
Na ndio maana uone mwanadamu alipopotea akapoteza hali yake, akasahau ni nani. Ilibidi Mungu naye amfuate mwanadamu aje afae mwili wake. Aitwe mwanadamu Yesu, aishi maisha yale aliyompa mtoto. Kwa maisha ya Yesu ni Mungu kumkumbusha mwanadamu uko hivi. Na ibada za Yesu zote ni kumuonyesha mwanadamu napaswa kuabudu Mungu namna hii. Kwa Mungu alikuja ili amuonyeshe nafasi yake mwanadamu. Kwa hiyo nabii anasema Yesu hata sio mwana wa Mungu, ila alilazimika afanyike mwana wa Mungu ili awaonyeshe wana wa Mungu mahali pao. Ilibidi afae mwili wa kibinadamu wetu ili aishi maisha yale tulipaswa kuishi, kwa sababu tulikuwa tumeshapoteza hali yetu. Kwa akaja tuonyeshe nafasi yetu. Ndio maana ilipobidi kuwa mwanadamu alinyenyekea kama mwanadamu, aliomba kama mwanadamu, alifanya vitu kama mwanadamu na alimheshimu Mungu kama mwanadamu, kuonyesha nafasi ya binadamu iko hivi. Ila atakaporudi kuwa Mungu ndiye aseme kwa nusu tende kama Yesu. Sunaona Yesu yeye alikuwa mwanadamu, mambo yaliwezekana. Bwana tujalie sana. Sasa mwanadamu alishapoteza hiyo hali ya uungu, akapotea sana mpaka kwa mbaya kuliko mnyama. Akapoteza na utukufu wake, kwa sababu utukufu wa mwanadamu ndio ule ule utukufu wa Mungu. Kwamba ungetokea mahali hadi majani yanasikia uwepo, kwa sababu Mungu wao anapita. Hadi bahari inasikia uwepo. Na ukiambia bahari simama nipite, inakuwa ngumu. Na tungekuwa tunapita juu ya bahari kama kwenye jiwe. Lakini tupoanguka maji ni chepechepu, kiingia unazama na unakufa. Ndio maana Yesu akaja akatembea juu ya bahari kuonyesha mwaweza kutembea, hivi vitu ni vyenu. Mwaweza kutembea tu hapa. Alafu mngehitaji chochote kipo tu. Hata hela, sio lazima benki. Hata kwenye mdomo wa samaki hela zipo. Yaani nyinyi mna uwezo wa kila aina. Ila tu shida mmeshapoteza hali yenu. Paka maskini mekua hohehahe mkijigonga hapa na pale. Lakini ninyi si wa kawaida. Sasa maumbile yanaugua. Na viumbe vyote vinaugua, kwa sababu kiongozi wao alishapotea. Kwa vinatamani kiongoza kisha rudi tu mahali pake. Na vyote vimerudi mahali pake. Maana alipopotea Adamu na sehemu yake ya miliki yote ilipotea pamoja naye. Hata wadudu wakapotea, wanyama wakapotea, miti ikapotea, kila kitu kapotea. Ndio maana unaona ukikata mti unang'ang'ania uishi huo mti. Kama ukikata hata kidogo tu kabaki upande, utakuta unaota unataka uishi tena. Kuonyesha kwamba hivi sio. Upepo kuumbisha mti hivi, kesho utakuta unang'ang'ana urudi. Umeshaona? Kwa sababu unaonyesha kabisa kwamba huku tulikokuja sio kwenyewe, tunapaswa tuishi namna fulani. Ila kiongozi wetu amepotea. Na siku kiongoza kirudi mahali pake, siku kiongoza kirudi mahali pake, nikwambie, utaona mambo hujawahi kuyaona. Mtasikia mambo hamjawahi kuyasikia. Utatokea hapo kwenye ukuta bila kuvunja ukuta. Utasimamisha, si Joshua alisimamisha jua, wewe utasimamisha maumbile, chochote kile, si tu jua, chochote. Chochote ukitaka kiwe kinakuwa. Nabii leo kizaziki Branham alirejeshwa mahali mteula anapaswa awe. Ona hali aliyokuwa nayo mpaka akaanza kumuita wewe ni Kristo. Wewe mpaka mzungu afikie kusema hivi, swali hilo lije ni yani? Hivi wewe ni Yesu? Alikuwaje mpaka wanaanza kumwazia ni Yesu? Ni maisha aliyokuwa naishi. Branham anaweza kuwa wakati mmoja anakuwa na nao ndani, hasa kuna mkutano kama vile tungesema la hela au kilando au wapi Mpanda, afa naingia chumbani hapo, alafu ameshaenda. Na wapendwa wako hapo, baada ya muda nabii anaingilia mlangoni, anawasalimia, nimetoka mkutanoni. Wewe uliingia hapa chumbani, unakuaje umeenda mkutanoni? Ameenda mkutanoni amehubiri, wangeweza kupeleleza au kupiga simu, anakuta Branham alikuwa kula na hubiri. Na alikuwa nao hapa. Maisha hayo ulipaswa uwe nayo. Nilipaswa niwe nayo. Ila tulishapoteza hali hiyo. Tunapaswa tuwe tu na hali yetu tuliyokuwa nayo mwanzo. Ukiwaza tu uko hapo. Ukiwaza Dar es Salaam tu umefika Dar es Salaam.
Hatuhitaji usafiri wa ndege wala wa gari wala wa chochote. Tungesafiri kwa njia ya wazo, kufumba na kufumbua kwenye huu ulimwengu. Spidi yake ni tendo la kufumba na kufumbua, umeshafika. Hiyo spidi Einstein ni mwanasayansi mmoja aligundua vitu vikiwa na spidi iliyopitiliza vyaweza kugongana visiharibiane. Yaani gari na gari vikagongana barabarani, hiyo ikatokea huko na nyingine ikatokea huko, na hakuna hata madhara yote kwa spidi iliyopitiliza. Na anasema ndio nabii akaja akamuunga mkono huyo mwanasayansi. Sasa alichosema ni kweli. Anasema ndio spidi aliyokuwa nayo Yesu wakati anafufuka. Alifufuka hivi kwamba sanda walizomzongazonga nazo hakuzongoloa. Zilibaki vile vile na mtu amechomoka. Haleluya. Meshaona? Spidi aliyokuwa nayo baada ya kufufuka si akwenda. Umefunga milango, anaingia kwenye milango iliyofungwa kwa spidi kali. Hata hajavunja mlango wala hajaumia, anasema amani iwe naye. Spidi hiyo hiyo ndio utakayonyakuliwa nayo. Haitakuhitaji utoke ndani ya nyumba unyakuliwe. Utanyakuliwa na nyumba imefunikwa na paa na milango imefungwa, alafu spidi sio ya kawaida itakubeba, na hujivunji chochote na vitabaki hivyo, na umeshaondoka kwenye hicho kiwango. Bwana tujalie sana. Mwanadamu aliishi kwenye hicho kiwango. Hicho kiwango cha uwepo wa Mungu kwenye kiwango cha sita ambamo yote yanawezekana. Ni malimo kuwa naishi. Lakini alipotea akatoka kwenye hiyo hali akaja upande huu. Ambako yabidi apambane na maisha yeye mwenyewe. Yabidi apigane mwenyewe kupambana na hali za mazingira. Lakini wakati ule ilikuwa hali yenyewe ya mazingira inamwezesha kufanya chochote awezacho kufanya. Na huu ujumbe umekuja kuturejesha kwenye hali hiyo. Ndio lengo la ujumbe huu. Tunakombolewa kutoka kwenye uharibifu. Moja ya siku hizi nguvu ya Mungu ya uwezeshi itakuja, nguvu isiyo ya kawaida. Acha tu hii tunayojazwa, lakini itakuja yote kutoka mbinguni, yote. Mungu wote atakuja na aingie ndani ya wateule, na atavunja uharibifu wote, na kifo kitakimbia na maradhi atakimbia. Utaponywa kabisa, si tu mwili, hadi nguo ulizovaa. Na yote mwenye shida akishika nguo atakuwa napona, kwa sababu utahuishwa mpaka nguo zako zimehuishwa. Na chochote hata ungeshika hapa kwenye nguzo, mwenye ukoma akija kushika anapona bila kuombewa. Mwenye shida akishika hapa anapona bila kuombewa. Kwa nini? Huu nguvu na utukufu uliokuwa nao kule umerudi tena. Popote unapotembea ni utukufu unatembea. Lakini ona, tumepotea mpaka tumesahau sisi ni nani. Mpaka leo mtu akikwambia wewe ni Mungu ni kama anakufuru. Ni kama anatenda dhambi kusema wewe ni Mungu. Unaona hali ulionayo, eti unaitwa Mungu. Na umesema uongo tu dakika tano zilizopita. Na maisha yanakusukuma, hata ni shida namna ya kuishi, unajisukuma sukuma tu, afu naambiwa wewe ni Mungu. Unaambiwa na wewe ndugu anataka kukufuru. Mimi nakuwa Mungu wapi mimi na hivi niko ovyo ovyo? Ni namna tulivyoanguka. Tumeanguka sana mpaka malaika kitokea tunazimia. Wakati wewe ni mkubwa kuliko malaika. Na siku kirudi mahali pako, ukitokea malaika watakuwa na sujudu. Hivyo viumbe vya kimbinguni hivyo unavyovisikia vina mabawa na vina utukufu, vitakuwa vikikuona vinaanguka chini. Nini? Mwana wa mfalme anapita. Lakini leo vikitokea unazimia, unaweweseka, kwa maana ulishaanguka vibaya sana. Mpaka uko hoi, uko tabani. Ni kama tu ulikuwa tajiri afu unakuwa maskini wa kufa. Utaomba hata andazi kwa mtoto mdogo, maana unakufa njaa kwa sababu una hali mbaya. Lakini ulikuwa unamiliki mamilioni na mamilioni, na ulikuwa unaweza kufanya vitu vikubwa na majina yako yamejulikana duniani, hasa umekuwa maskini, maskini hohe hahe. Utaomba hata 1000 hata 500 kwa mtu akusaidie ili upate kuishi, kwa sababu umekuwa maskini. Hivi ndivyo tulivyoanguka. Tumekuwa chini sana mpaka maisha ya mnyama ni nafuku kuliko maisha yetu. Kwani ni mwanadamu amepotea kiasi cha kwamba anaweza kufanya kitu ambacho hata mnyama hawezi kufanya. Mwanadamu anaweza kuchukua kitoto cha miaka 6 kakinajisi, lakini mnyama hafanyi hivyo. Mpaka unashangaa huyu ameingiliwa na nini? Ni namna alivyopotea. Mungu natusaidie sana. Njoni kitabu cha Warumi 8:18.
Paulo aliliona hilo akiwa nabii na mtume, akaliona hili akasema, kwa maana na hesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa si kitu. Wazia, yeye Paulo alihesabu haya maisha tulionayo ni mateso. Yaani haya ya maisha, hata una hela kiasi gani bado uko kwenye mateso. Maisha kwa ujumla mwanadamu duniani ni mateso. Na pasa na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu utakaofunuliwa kwetu. Maisha haya tulionayo haya ni mateso. Lakini ukishajua kwamba si, kesho tu utarudi mahali pako, haya unahesabu si kitu. Acha nipitie tu kwa sababu kesho nitashiba. Acha nipitie tu kwa sababu kesho narudi mahali pangu. Bwana tujalie sana. Ni kama tu vile umeokota dhahabu ya dola mabilioni na mabilioni, alafu umevaa ebo zinaandika yu nyuma. Usingejali kwa sababu mfukoni una dhahabu ya madola milioni. Ungeenda hapa mjini kuongea na matajiri wa Sumbawanga na unauliza hii gorofa shingapi, na koti limechanika mgongo unaonekana, si mbaya, lakini unajisikia vizuri kwa sababu unayo mfukoni muda wote. Utaibadilisha tu iwe fedha, na ungejidai kabisa, na ungekuwa na raha muda wote, na ungekuwa unashangilia wasa amepatwa na kichaa. Hivi ndivyo muamini anapaswa shangilie sasa hivi. Sasa hivi wakati magonjwa yamening'inia kulia na kushoto, wakati hali yako ni mbaya, hata unjui jinsi ya kutoka kwa majaribu, unapaswa ushangilie baada ya kuona kile ulicho hapo kesho. Usinihukumu vile nilivyo, nitazame vile nilivyo kesho. Angalia vile neno limenisema, hivyo ndivyo sura yangu ilivyo. Hii unayoiona sasa hivi sio mimi. Hii ni adui. Amenivisha gaka la uongo. Amenivisha gwanda lake la uongo. Mimi sura yangu ni kile Baba amesema kwenye neno. Mteule alivyo hana dhambi. Mteule alivyo hana ila, hana wa, hana kunyanzi. Mungu ameshasema tayari yuko hivyo. Hana ila, hana wa, hana kunyanzi. Mteule Mungu alishamuona mbinguni. Ameshika na mitende anashangilia. Kabla hata hujaja duniani Mungu alishakuona. Uko mbinguni na ono la Mungu halikosei. Yesu aliwaambia nendeni kijiji cha pili mtakuta punda na mwana punda amefungwa. Walipoenda walimkuta hamkumkuta. Mungu akiona kitu manake tayari kimeshaisha. Sasa alishakuona utukufuni. Alishakuona unashangilia. Alishakuona uko na unashangilia haleluya. Hosana, amina, ubarikiwe, utukuzwe. Umemshangilia Bwana kabla hata hujaanguka dhambini, kabla hata hujaja duniani. Kwa hii ya kupitia anguko na dhambi ni Mungu afunue sifa zake. Ilibida kuachie udondoke ili aonyeshe sifa zake. Maana ilipaswa awe mokozi afunue kuwa mokozi, na ili aokoe ilipaswa upotee. Maana ilibidi afunue kuwa yeye ni mponyaji, na ilibidi ugue ili yeye awe mponyaji. Haleluya. Ilibidi uingie majaribuni ili yeye aweke mlango pa kutokea. Maana yeye huweka mlango pa kutokea kwa wale wanaojaribiwa. Haleluya. Yote haya ni sababu. Huna haja ya kuwa na wasiwasi. Kwa sababu aliyaweka kwa makusudi yeye mwenyewe ili ajifunue yeye ni nani. Bila shida tusingemjua Mungu. Bila matatizo tusingemjua Mungu. Wakati mgana kuona wewe ni mjanja mjanja kwenye shughuli zako na nini na nini, anasema huyu atasumbua huyu. Anaangusha kazi zako zote, afa anakubonyeza. Unapata ajali ambayo itakufanya ulale miaka mitatu kwenye kitanda. Hiyo shida yote ni hakuna kusogeza kwenye ushirika. Utazungumza lugha ile usingezungumza. Utaonyesha zile rangi usingezionyesha hapo kabla. Sababu utakuwa uko karibu na yeye. Wakati kila kitu kimekuacha, kumbe amekusogeza kwenye ibada. Wewe unalalamika, kumbe amekusogeza. Yeye Mungu yuko hivyo. Ndio maana haonagi shida, mtoto wake anapigwa mawe hapa yuko kimya. Hana shida kwa sababu anajua huyu ni wa milele. Kwani hata kuna shida? Kinachovulia hapo, kinachovuliwa hapo ni koti. Lakini yeye uhai ni wa milele kama mimi nilivyo wa milele. Kwa hata haharibiki. Huko nje ndio anasema yeye mwi wanamuua mtu wa Mungu nini? Mtu wa Mungu yeye anafunua macho anasema naona mbingu zimefunuka. Na anashangilia na anajisikia vizuri. Mungu anapotaka kifo kimpate mtoto wake, huwa anakipiga ganzi kifo.
Hata usikii maumivu, wanafanya hivyo, anakigandisha usisikie maumivu. Kifo kwako kinakuwa ni kitu cha raha na gari ya kwenda nyumbani. Inageuka sio uchungu tena, bali ni gari. Ndio maana mteule dakika anayoondoka huwa anajaa furaha mara mbili. Huwa anajaa furaha mara mbili. Maana anapita kwenye wakati, anaingia umileleni. Na hapa anapita kwenye shida, anaingia umileleni. Kwa hiyo shida huwa mbele zinaonekana si kitu. Hapo mbeza kifo shida zote sio kitu. Kuumwa sio kitu, kila kitu sio kitu. Anaona mbele alivyo. Unakuta amejaa furaha. Dada mmoja Moshi akasema, msiombe mnanizuia. Nataka niondoke. Wanakuja, wana mavazi meupe. Wanataka wanichukue nyie mnakinga. Acheni kuomba niondoke. Wandugu walivyoacha tu kuomba, dada kachomoka. Hivi ndivyo tunavyoondoka. Na hesabu mateso wakati huo sasa kuwa si kitu, kama utukufu utakaofunua kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku. Sio kutazamia tu, vinatazamia kwa hamu kubwa, kwa shauku. Haleluya. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Sio shauku tu, shauku nyingi. Kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Maumbile yote yanatamani sana watoto wa Mungu wafunuliwe. Hiyo nakuonyesha kumbe watoto wa Mungu hawajafunuliwa. Na Bwana sema, niambie lini wana wa Mungu wamedhihirishwa. Niambie lini binti za Mungu wamedhihirishwa. Lini ulishawahi kuwaona watoto Mungu unayemsikiaga sasa watoto wake wawe duniani wa Mungu? Ulishawahi kuwaona wapi? Lini ulishawahi kuona maisha ya mwanadamu kabla ya dhambi? Ndio atatokea kizazi hiki. Tutaonja maisha yale Adam alikuwa nayo kabla ya dhambi. Ndio message hii, ndio ukamilifu wake. Hii message ya Branham ni kuturejesha pale Adam alikuwa anaishi kabla ya dhambi, kwenye hali ile ile na mambo yale yale, na Mungu yule yule alikuwa anashuka, wanazungumziana. Mungu anazungumza, Adam anazungumza. Itarudi tena vile vile na kwenye kiwango kile kile. Haleluya. Tutaonja maisha hayo kwa muda kidogo, afu tutanyakuliwa. Afa atatusafishia dunia yetu na miliki yetu. Akisha itakasa na kuisafisha kwa kuisafisha kwa nini? Kwa moto. Alafu ataileta Edeni. Alafu ataturudisha hapa. Alafu atashuka ye mwenyewe kamili kabisa. Sio ono, sio kiroho, kimwili kabisa. Yes, atakuja awe mfalme wa dunia hii. Na atawale, tuone ufalme wake. Angekuwa mfalme ungekueje? Hakuna mitutu, hakuna mostari, hakuna magonjwa, hakuna shida. Atatawala katika amani iliyopitiliza. Mwana wa Daudi Suleimani alipotawala kwenye ufanisi, kipawa tu ndio kinatawala. Siku zote za Suleimani hawajawahi kupigana vita na taifa lolote. Watu walikuwa wanatoka mataifani kukuja kushangaa kipawa kwa Suleimani. Na mavazi aliyovaa Suleimani yalikuwa ndio mavazi bora kuliko wanadamu wote dunia nzima. Hakuna mtu alivaa kama Suleimani. Hakuna utajiri ambao mtu angetajirika kama Suleimani duniani. Na Mungu akatajisha Israeli kwa kiwango kisicho cha kawaida. Pa kila mtu akaja kuwa anashangaa. Yote yeye Mungu alikuwa anasimulia utawala wa miaka 1000 utakapokuwa wa ufanisi. Jina la Bwana barikiwe sana. Oh. Sasa hiyo kitu ndio tunaiendea. Ilibidi niwaonyeshe wapi tunapaswa kwenda ili muone tulivyo mbali. Bado tunabishana kwenye vitu vidogo vidogo. Afu safari yenyewe tunatakiwa tuwe Mungu. Bado tunabishana kwenye nukuu mbalimbali. Safari yenyewe tunatakiwa tutembee ni kuwa Mungu. Ungeweza kuona tunavyojizubaisha. Unaenda Marekani afu unatembea barabarani, kishika nguo kile kimwiba kinashika shati afu nazubaya. Wewe kishika nguo, kwani unashika nguo? Wewe mwiba, kwani? Na unaenda Marekani. Si unaona ngonekana kidogo na una kasoro. Sisi huko zamani kabisa kwenye kabila la Wanyika huko Makuzani, zamani za kale kabisa, tuliamini katika hali ya maumbile, miungu katika maumbile. Na ungejikwa tu na jiwe, ungekaa hapo na kuliambia jiwe, kwa nini umenigonga? Au huko mbele hakuko sawa? Yetu naliambia jiwe zamani hizo. Na ungepata tu shida fulani, ungeanza kuiambia hiyo shida, kwa nini wewe shida umenitokea?
Ah, unataka nani? Hata ni mwiba umekushika shati, ungeanza kukaa hapo na kujihoji. Ilikuwa hivyo. Tulikuwa tunaabudu nini, maumbile ya kawaida na kuhofu maumbile hayo. Lakini yote hiyo ilikuwa inatuashiria kuna Mungu wa kuhofu. Kuna Mungu wa kuzungumza naye. Jina la Bwana barikiwe sana. Nampenda. Amina. Naomba mnisikie vizuri. Naipenda hii. Muda wote hata ungeniuliza kuhusu ujumbe huu kwamba era tano umerizika na uwepo unao kushika kanisani, ningesema bado sijarizika. Umerizika na kuiona tungu za moto ikizungumzia, sijarizika. Shida yako ni nini? Nataka nirudi mahali pangu. Niwe Mungu. Umerizika na kuwa mchungaji na kupokea fungu la 10, ningesema sijarizika. Umerizika na kagari umenunua na kanyumba umejenga, ningesema sijarizika. Hivi vyote hata ungechukua sawa, mimi nataka nirudi kwenye hali yangu. Ile hali tuliyokuwa nayo ni zaidi ya kuwa mchungaji. Ni zaidi ya kuwa shemasi kanisani. Tunapaswa turudi tuwe watu neno roho. Tuwe watu roho neno. Unatembea hapo, wewe ndio ujumbe. Wewe ndio jumba alizohubiri Branham. Sio haya makaratasi, sio hivi vitabu, sio tablet. Jumbe iliyovaa mwili natembea kwa miguu miwili. Ndio lengo la Mungu. Ujumbe sio vitabu hivi, ujumbe uko ndani yenu. Na unapaswa utembee kwa miguu miwili ujumbe. Na haya makaratasi na Biblia vibaki vinashuhudia. Wakisoma nasema hiyo ndio inanieleza mimi ni nani. Hiyo nayo soma inanielezea mimi. Kwa hizo ni habari zangu mimi unazozisoma. Mimi sisomi alafu nifuatishe. Hayo ni maisha yangu. Kwa jumbe zinavyoeleza ni kweli kabisa ndivyo nilivyo. Unaona tulivyo mbali? Bado tunabishana kwenye ubatizo. Unaona tulivyo mbali? Mungu unatusaidie sana. Tunapaswa kujua tunarudi wapi, tunaenda wapi. Sikiliza. Sikiliza. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, kwa viliingia kwenye shida. Vikatishwa kwenye uharibifu. Navyo vinakufa. Navyo vinapata shida, vinakamatana vyenyewe kwa vyenyewe, vinauana, vinakulana. Maisha ambayo sio. Aliyesababisha vyote hivyo ni mwanadamu. Vilitishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, sio kwa kupenda kwa vyenyewe. Ila kwa sababu yake yeye aliyevitisha katika tumaini. Mungu aliviweka chini ya hali hiyo, kavitisha kwenye uharibifu hivyo kwa matumaini, kwamba siku moja msife moyo, maumbile na viumbe vyote msife moyo. Siku moja mtarudi kwenye hali yenu. Lakini mpaka kiongozi wenu arudi. Okay, twende. Kwa maana viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Wapendwa, hebu angalia hii ahadi ilivyo waziwazi. Viumbe vyavyo vyenyewe vitafika mahali vitolewe kwenye uharibifu, vitolewe kwenye shida. Kama Mungu anawazia viumbe maumbile hayo kuyakomboa, vipi wewe? Mungu anawaza kukomboa hata mende, kukomboa hata mdudu, hata mdudu asiyeonekana hata kwa macho ya kawaida atakombolewa, vipi wewe? Kama Mungu alimwazia opossum amejeruhiwa polini. Polini ni mnyama anajiangejifia tu, kwani kuna shida gani? Lakini Mungu akamwazia uungu, uungu wa mbinguni ukachukua time kufuatilia mnyama ili tuhubiri kwamba jamani nyinyi ni muhimu kuliko hii. Roho wa Mungu akamkamata mnyama, akamuongoza, anapita kwenye msitu. Nini kinampeleka mjini? Mjini Jefferson vile. Akapita barabara za rami za wazungu waliochanganyikiwa wamekunywa mapombe. Mungu akaongoza, akavuka barabara, akavuka na barabara nyingine. Anatafuta nyumba ya nabii. Kuna nyumba nyingi mle Marekani, lakini hiyo kama Mungu aliongoza opo samu vile na ni mnyama akajua uongozi wa roho, vipi wewe?
Vipi wewe? Kiroho Mungu amekuongoza kukwepa Moravian zote, Pentecoste zote, madhehebu yote, roho zote za uchawi na kadhalika. Amekuongoza mafundisho yote ya dunia na itikadi zote, akakwepesha zote usigongwe nazo. Hiyo hiyo paka chini ya ujumbe wa Branham pa. Ha. Na aliongoza oposa mpaka kwenye nyumba ya Branham kwenye vipandio pa. Mnyama katulia. Na safari kaishia hapo. Kutoka polini. Na amebeba watoto wake huku na huku, lakini akaongozwa mpaka kwa Branham. Akatulia anasubiri kuombewa. Akapanga foleni. Anasubiri muda wake utafika. Ulivyokuja hapa ibadani huko kwenye foleni. Haleluya. Ukiona huyu anashughulikiwa na wewe unaona kama hamna chochote, subiri. Uko kwenye foleni. Mungu atakushughulikia tu. Rasidi asinge kuleta. Mtu akikwambia bwana mimi nimeitwa kwenye ujumbe, mwambie na mimi nimeitwa. Hakuna aliyekuja hapa ambaye hajaitwa. Hata ni mhubiri akisema nimeitwa, sema na mimi nimeitwa. Hujaitwa peke yako, hata mimi nimeitwa. Ndio maana niko hapa. Nimepanga foleni na subiri anifanyie kile ameniita. Na Mungu hahitaji bure, akisha kuita kuna jambo. Mungu afanyagi show. Mungu afanyi show. Hata kifunua ufunuo ni mtamu, kuna sababu. Ukiona nguzo ya moto kwa macho ya kawaida, kuna sababu. Maana yeye afanyagi show. Akiponya mgonjwa, kuna sababu. Maana afanyagi show. Ndio maana unaona aliacha wagonjwa mamilioni, maelfu ya watu, akamponya huyu, kwa sababu hafanyi show. Angekuwa anafanya show, angeponya wote. Yeye wanafanya kwa sababu. Haleluya. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Yeye anafanya kwa sababu. Waona ametuita kimya kimya na madhebu yamebaki. Nikuulize kutangia huko nyuma. Ni yupi kiongozi wa Mafarisayo aliamini ujumbe wa Yesu? Kama walikuwepo ni wachache sana. Walio wengi wenye maisha hoe hae. Wavuvi, watoza ushuru, makahaba. Ndio likuwa kundi la Yesu. Watu wenye kasoro nyingi. Wenye kasoro nyingi. Hata manabii Mungu aliyowaita wengi wana kasoro. Na anaitaga hivyo ili wenye akili wajikwae. Na manabii wananenaga vitu hivi kwamba unaweza kadhani kama amejichanganya, kumbe Mungu ameweka hivyo ili wenye akili wajichanganye. Ameiweka hivyo. Akaacha mtumishi wake Nuhu alewe divai na baki uchi. Sikasoro hizo. Lakini mtumishi wa nani? Akamwacha Musa awe na hasira, apige mwamba mara mbili na imgarimu kutoingia. Na hata hivyo yuko wapi? Mbinguni. Wewe umebaki unalalamika, alishaingia mbinguni. Yesu anatokea kwenye mlima kugeuzwa, Musa huyu hapa. Hasa wewe bado unalalamika, Musa alikosea, mwenzako yuko mbinguni. Afu na makosa yenyewe unaisikia makosa, kumbe ni neno. Kwetu sisi makosa ya manabii, kwetu ni neno la Mungu. Maana tungejueje kwamba kumbe kupiga mwamba ni Kristo kufa kama asingepiga? Maana aliambia unenee mwamba na akapiga. Na Biblia inasema tendo lolote la nabii huwa ni neno la Mungu. Tendo lolote la nabii, tendo, hata mawazo yake ni neno la Mungu. Hata maoni yake ni neno la Mungu. Akisema naona, na anakwambia hii sio Mungu, ni mimi Branham, naona ungefanya hivi. Chukua hilo, ni neno la Mungu. Maana yeye wote huwa ni neno la Mungu. Nabii wote ni neno la Mungu linalotembea kwa miguu miwili. Kiatu chake ni neno la Mungu. Miguu yake ni neno la Mungu. Suruali yake aliyovaa ni neno la Mungu. Flana yake ndani ni neno la Mungu. Koti, shati ni neno la Mungu. Koti nje ni neno la Mungu. Chochote saa anayovaa ni neno la Mungu. Chochote bunduka anayoshika Branham ni neno la Mungu. Na Mungu humchukua mtu wake katika maisha ya maumbile. Na yote hayo huwa ni shule ya Mungu.
anamfanya awe na maisha fulani ya kienyeji, kumbe ni neno la Mungu. Ungazia mzungu anafukuza nguruwe mwitu polini, afu ni nabii. Maisha hayo. Afu anasema nikuwa nikilenga, sijawahi kukosea. Neno la Mungu. Brana makilenga neno halikosei. Linapiga kwenye target. Anasema shabaha kama mara 100 na ngapi, zote sijawahi kukosa hata hii. Nikuwa nikipiga tu ni pale pale, alipolenga ni pale pale. Yote hiyo ni neno la Mungu. Huwa anawachukua jinsi hiyo. Amina. Musa fimbo Mungu akaichukua, mchunga kondoo, ila akachunge kondoo wa Mungu. Na hiyo ya fimbo Mungu akaitumia, ikawa ni fimbo kikawaida na ni fimbo kiroho. Naona maisha ya kienyeji. Anamchukua Daudi mwindaji, mchungaji wa kawaida, maisha yale yale ni shule. Anamua duba, anamua simba, yote hayo ni Mungu anampeleka shule. Kuna vita tafanya. Afu ana makosa lukuki, na yote hayo ni neno la Mungu. Dauda na zini, anapora mke wa mtu na ana zini, na zina ile inaadhibiwa. Kesha anachukua sasa kihalali, huyo yale mzini samekufa mmewe, ndio anachukua na mzaa Sulemani, na Sulemani ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo njia za Mungu ziache kama zilivyo. Nilihubiri kule Kilando, nikasema unawaza ulizaliwaje? Hata ni barabarani, kama ni mteule, haijarishi ni ndoa au sio ndoa, kama ni mteule, wewe ni mteule. Haijarishi ulizaliwa namna gani, kwenye ndoa ya madhabahuni au ya vichochoroni, kinachomata ni ile mbegu ulionayo ndani. Na mara nyingi watoto wa Mungu wamekuja kwenye njia za ajabu zenye maswali. Ndivyo tulivyokuja, kwenye njia zenye maswali. Kama sio yenyewe, lakini ndio yenyewe. Yuda anafiwa na mke, anaenda na mama mkwe wake. Na ndio ukoo wa Yesu. Waza umize kichwa. Ukiwaza kiakili unaumiza kichwa. Na utaumia. Liamini jinsi lilivyo na lina sababu. Kwa manabii wana mambo fulani ambayo ukitumia akili na elimu unamkosa kabisa. Kabisa kabisa. Usitumie. Liamini kama hivyo. Na watoto wa Mungu hivyo hivyo. Na manabii hawaelewekagi. Nabii akinena neno ni kama anajipinga. Waga wanahubiri vitu ambavyo kama ujumbe wake unajipinga. Ili wenye elimu watakuwa wanaiangalia. Mbona alisema hivi? Mbona na hapa amegeuka? Hivi ndivyo anasemaga. Sikiliza Nuhu. Nuhu anasema tutengeneze safina, mvua itanyesha. Afa tengeneza safina inayokunywa maji na kuzama. Ule mti mvinje unakunywa maji na kuzama. Afu ndio ujumbe alionao. Sasa wewe unasema mvua itanyesha na unatengeneza kitu ambacho mvua inakizamisha. Mbona? Haiji. Musa anasema usitengeneze sanamu sisujudu. Anatengeneza kesho sanamu anaweka kanisani. Anaweka mle kwenye hekalu, kwenye hema, sanamu za viumbe vya mbinguni. Na Mungu anasema usitengeneze mfano wa kiumbe cha mbinguni wala cha duniani, usivisujudie wala usiviabudu. Anatengeneza hivyo na anasujudia. Na ibada ikamilike lazima aende mpale penye hivyo visanamu vya malaika, afa sujudu na mwabudu Mungu. Na Mungu anashuka hapo. Unaona Mungu alivyo? Kama vile anaji. Na pia anaelezea ndoa na taraka ni kama anaruhusu tuoe wake wengi. Na ukichukua hivyo umekwenda kombo. Kumbe hata haelezi hiyo. Alafu mbele anasema kuoa wake wengi ni kosa. Alafu ukichukua utapata na maandiko yanayokutetea, kumbe hata hasemi hivyo. Anasema kitu kingine. Neno kamili. Mimi nilihubiri ndoa na taraka kuanzia nimelala mpaka saa 12. Nishahubiriwa huo ujumbe. Wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sauti na nena kama nimeweka kanda mpaka asubuhi. Afrika nimalizika sema ujumbe wote huo ni neno tu, sentensi moja, tangu mwanzo haikuwa hivi.
Manake zote zilizoeleza kwa naeleza itilafu ilivyo. Kwamba dunia imejazwa kwa mwanaume mmoja wake wengi. Hizo ni itilafu. Lakini ndiye akaja kamaliza tangu mwanzo haikuwa hivyo. Hiyo inakuonyesha ukikuta umekosea simama basi, kwa kuwa tangu mwanzo haikuwa hivyo, usiendelee kuharibu. Umeshajua tangu mwanzo haikuwa hivyo. Ukikuta hujakosea tenda kama mwanzo. Hata kama ni sheria kujuana kimwili ya wake wengi, bado amesema tangu mwanzo haikuwa hivyo. Simama ilivyokuta. Mungu kwa nini alifanya hivyo? Ili msaidie aliyekutwa na wake wengi aende mbinguni. Ili msaidie aliyekutwa amekosea kuoa. Ili msaidie kwamba hala, kumbe ndio sababu afika msamehe. Ikawa samehe. Kwa sababu Nabii alisema ningehubiri vile amenionyesha. Hapa hakuna mwenye mke. Hakuna ndoa. Na ingeleta vurugu dunia nzima. Maana yake zote ni hitilafu. Hata kama wewe sio hitilafu, umetoka kwa bibi wa saba. Bibi wa bibi yako alikuwaga mke wa saba. Dunia imetokana na wake wengi, mwanaume pengine mmoja, wanawake wengi. Ilivuruga agano la kwanza, ikaleta agano la pili la mume mmoja wake wengi, ikaondoa moja moja moja. Sasa Nabii kwa naelezea ilivyo kwanza na ilivyo vurugu. Sasa hajaleta ujumbe bado. Ndio bado hajaleta ujumbe. Sasa mbrana mnasemaje sasa kwenye hali hii? Sasa tangu mwanzo haikuwa hivyo. Afue kamata unachoweza kukamata. Kwa sababu ukikamata hii ya wake wengi unaenda nayo, inaipeleka jehanamu. Sababu mbele Branham hata hajahubiri wake wengi. Watu wanamchukua vibaya. Na hiyo ni dhambi na itapeleka watu wengi kuzimu. Wakijifariji na maandiko. Leo tukaanzisha dini ya kunywa pombe ipo. Na ukisoma maandiko yanakuunga mkono karibuni 99%. Utapata maandiko yanasema chukueni mvinyo mkatoe sadaka hekaruni, mvinyo na kunyweni na mnywe, na maskini akinywa lewe asahau tabu zake. Alafu Pet Paulo anakuja asema utumie mvinyo kidogo kwa ajili ya hayo maradhi, tumbo na kusumbua na maradhi yako. Afu Shemasa situmie mvinyo sana, maana katumie kidogo. Kwa utakuwa na maandiko mengi ya kukuunga mkono. Kumbe hata isemi hivyo. Hata isemi hivyo. Na hapo ndio Mkatoliki na makasisi wa Katoliki walishashikilia. Kwa Biblia haikatai pombe, inachokataa ni kulewa. Mungu natusaidie sana. Mungu ameweka neno lake hivi kwamba kwa akili yako kipinda inakokwenda kokote kuli itakuwa kama inakukubalia. Kumbe hata isemi hivyo. Lakini kuna ufunuo ambao Mungu ameuweka kwenye neno lake na kila alichokuwa nakusudia kunena. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Kwa iko jinsi hiyo. Na tunapaswa tu watoto wa Mungu ambao ni sehemu ya Mungu na asili ya Mungu huwa inaelewa baba yao anasema nini. Na nimesema mara nyingi sana, wewe mama huko na binti yako pale jikoni. Ndipo umepata pikapilika wakati nakatikata vitunguu, sufuria la ugali na furumia. Na unatafuta cha kupozea mko na harakati, unasikia kwenye moto. Unasema, wewe leta kijiko nani? Asa mama, kijiko au mwiko? Umeelewa, leta. Sumeshaelewa mazingira yalivyo. Katika kutamka mama alisema kijiko. Lakini unasoma katikati ya mstari kwamba anataka nini? Hivi ndivyo Biblia imeandikwa. Wapenzi, kwa namna hiyo msoma tamuelewa Mungu. Sababu inasema hivi, kumbe inasema hiki. Wewe unang'ang'ana na kile, kumbe wala. Yesu akasema kabisa, jirindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Nao wamesahau mikate. Mikate kabisa walisahau kuchukua upande huu wavuke nayo. Mikate kabisa, ni kweli. Na walipo sahau wakasema yeye tumesahau mikate. Sasa niambie, mjirinde na hamira za Mafarisayo na Masadukayo. Wakaelewa ni hamira ya kuweka kwenye mikate. Kwa tusinunue mikate ya Mafarisayo. Yesu akasikia wanabishana, sasa mbona mnabishana enyi wa imani, yani wenye ufahamu mdogo. Mnabishana mikate. Mbona mimi sijasema mikate?
Asa, mimi nimesema mjirinde na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Kama hata ningesema mikate ya kawaida, hata napo ningesema, napo msingepishana. Mikate mitano na samaki walinilisha wangapi? Na mikate saba na samaki saba nilisha wangapi? Sasa hata sijazungumza mambo ya mikate. Na uka mezungumza jamani. Biblia nasema ndipo walipo fahamu. Hakuambia kujilinda na chachu ya mikate, bali mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Lakini ametumia mfano halisi. Kwa yabidi yeye mwenyewe kufahamishe, ndipo naelewa anazungumza nini. Branham amehubiri majuma 70 ya Danieli. Kwenye kitabu kila kaacha juma moja zima. Hata ungesomaje, utakuta juma moja limebaki. Na ndio maana wahubiri wengi wanaotumia wanasemaga pamebaki juma, wakati sio. Kesho yake wakamuuliza swali, ndugu Branham, umesema bado juma moja. Sasa sikusema hivyo. Tena kesho yake tu aliruhusu maswali, na wakamuuliza swali kuonyesha walikuwa makini kusikiliza. Walikuwa makini, wakaona mtumishi wa Mungu alivyochora na alivyofanya na alivyohubiri pamebaki juma, wakamuuliza. Kwa hiyo majuma 99 ametumika bado moja? Akasema hukunipata, sikusema hivyo. Kumbe hii nyingine ameiweka kule na kule na kule na kule. Inahitaji huduma, macho ya kiroho ya kuokote, ndio ya kuletee. Kwamba imebaki nusu juma. Ilitumika majuma 69 na nusu. Ikabaki nusu juma kwa ajili ya wazee, miaka 3 na nusu. Kwamba ile juma la mwisho ilikuwa ni Yesu alitumia lote sawa na miaka 7. Ilikuwa Yesu atumike miaka 7 yote, lakini katikati ya juma Masihi atakatiliwa mbali, ambayo ni nusu miaka saba. Miaka 3 na nusu huduma ya Yesu ikakatwa nusu. Ilikakatwa katikati hapo, ikaingiza mataifa nyakati 7 za kanisa. Wakishaokolewa nusu, anakuja na imalizia, anatimiza majuma 70. Kwa hiyo unaona nabii lugha yake inahitaji huduma, kujua naongea nini, la sivyo hutampata. Kwa leo tuna watu ambao wanachukua hata hiyo ndoa na taraka na kusema amen, ona nukuu, na wanakazana kuonyesha nukuu hii anasema hivi na hivi. Unasema hata hujaipata, hujajua anachozungumza. Wamefika hata kwa Joseph maskanini kutoka Kongo, baadhi ya watu nimeona niko nayo tip creeper, eti wanamsaisha ndugu Collins wakati yupo. Wewe Bram amesema tuoe wake wengi, Collins anasema hakusema. Joseph amemuuliza hilo swali, hajibagi maswali yenyewe, hilo amejibu, anasema hakusema. Branham hakusema. Kwa hiyo wewe ukichukua unaichukua kima kosa, kumbe yeye anasema kitu fulani cha kiungu, na anasema cha kiungu ili kiingiliane na maandiko yote. Kwa sababu kama asingeweka hivyo, Suleiman alikuwa na 700. Ungeiweka wapi? Na masulia 300. Daudi alikuwa na 500 wake. Umeshaona? Wake 500 na masulia 200. Kwa hiyo Branham muhuri umekuja kuvunjwa kukuonyesha nini maana ya ndoa, na kwa nini hivi na hivi, na ikafanya hivi na hivi na hivi, na kwa nini iko hivi na hivi na hivi. Anakuonyesha ilivyo, na ina sababu yote, na yote ina sababu ya kwamba Yesu mmoja, wake wengi, na hao wake wengi wote ni mke mmoja. Nayo naipeleka wapi? Wala isemagi wake za Yesu, inasema mke wa Yesu, bibi harusi, mke wa Yesu. Lakini katika wingi ni sehemu moja moja, na wote ni wake za Yesu. Kama kule kwa Suleimani, kama kule kwa Daudi, mke mmoja alipoolewa alipata hamu ya kumtongoza mke mwingine aolewe na mme wake. Na walikuwa wanatongozana wenyewe kwa wenyewe. Olewa na mme wangu. Daudi mfalme, samahani. Kuna binti mzuri amekuja. Yule anakufaa. Hata sio tu wake zao, hata walinzi na watumishi wa Daudi. Sasa mfalme, yupo binti mmoja pale, kila mtu anamuogopa. Alivyo mzuri, anakufaa tu wewe. Unaona kwa Abimeleki, wafalme walikuwa na wanawake, akishakuwa mzuri tu, wanawake wazuri, akishakuwa mzuri tu ni wa mfalme. Wewe upaswa raia wa kawaida, watakuwa aende kwa mfalme. Sasa Mwebrania amekuja na queen. Hapa Gerari hakuna mwanamke kama yule.
Yaani jamaa amekuja na chombo wewe. Ah, kimechomoka, kiliumbwa. Mungu alitulia kakiumba hicho chombo. Bibi wa miaka 90 ni mzuri kuliko wote. Mungu alikuwa amemgeuza. Angalia sasa. Wakasema yupo na wakampeleka, wakamchukua, wakampelekea. Kwa sababu ni mzuri. Kwa sababu yote hayo Mungu ametuonyesha hivyo kutuonyesha siri ya Kristo anavyompata bibi harusi wake. Tunatongo sana. Ah, huyu angepata ujumbe huyu. Ah, yani huyu jamaa angepata ujumbe huyu. Unaanza bidii kumtembelea paka mtongoze, ndio kushuhudia. Unamtongoza mpaka olewe na Yesu. Kwa kuwa wewe mwenyewe umeshaolewa na Yesu, unataka na mwingine naye olewe na Yesu. Umenipata? Na hakuna hata wivu. Inajisikia vizuri akiolewa. Unasema jamaa ameshaona ujumbe. Kesho jamaa anabatizwa. Unajisikia vizuri. Umeshaona? Kwa hiyo huku ni wengi, huku ni mmoja. Ni nini hiyo? Kwa hiyo ni Mungu alikuwa anataka kukuonyesha kwamba nini anafanya, lakini hajakuruhusu wewe kuwa wake wengi. Ila ukichukua vibaya unaipata hivyo. Inahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu, ujue anazungumza nini. Chukua muktadha wa jambo, habari yenyewe yote nzima, ujue anawinda nini. Nabii anasema wakati Paulo aliposema ndugu mke au ndugu mme ambaye hataki kuambatana na imani yako akiamua kuondoka na aondoke, hapo ndugu mke au ndugu mme yuko huru, hafungiki. Nabii anasema hafungiki nini? Anasema wasioelewa wanaotaka iwaunge mkono, anasema hafungiki kuoa au kuolewa. Anasema hazungumzi hiyo. Anasema hafungiki kuamini, aendelee na imani. Yeye haimfungi na yule mtu, acha aondoke, huyo ataendelea kuwa mwamini. Anasema haisema kaoe tena, kwamba hafungika amekuwa huru anaweza kaoa tena. Sasa haisemi hivyo. Kwa Bible ni ya manabii, wanajua kile Mungu anazungumza. Bwana Yesu atubariki sana. Lakini mimi sihubiri hii, nataka nikuonyeshe sisi wateule ni sehemu ya Mungu, na Mungu hajakamilika bila sisi. Twende utaona. Ulitoka kwenye ujumbe wa sauti isiyojulikana. Ulitoka wapi? Unaenda wapi? Ulitoka katika umilele, ukaingia kwenye sehemu ndogo inayoitwa wakati. Unatoka kwenye wakati na unaingia katika umilele. Basi vile ulivyo nafsini mwako, unapotoka ndivyo utakavyokuwa. Lo jamani, vema. Uchina la Bwana barikiwe sana. Ukamilifu, kwenye ujumbe wa ukamilifu 26. Mungu akiwa asiye na mpaka, ambaye hawezi kusema uongo, hawezi kusema kitu kicho kinyume, anajua kila kitu, ni mkamilifu tu hapo mwanzo kama alivyo wakati wa mwisho. Jina la Bwana barikiwe sana. Na ni mkamilifu tu mwisho kama alivyo hapo mwanzo. Mungu hana mpaka kama vile milele. Yani hanzi popote, hazuiliwi na chochote, anajua vitu kupitiliza. Yani anafahamu kitu paka natokeza upande ule kinabaki huko. Yani anafahamu vyote. Ndio maana anaweza kukusema ulivyozaliwa na mama yako na ukapataga shida gani miaka iliyopita 50. Nabii anaona hivi, dada moja yuko mbele yake na miaka 60, anakuona binti wa miaka 15. Kumbe ndio tatizo limwingiaje. Asa mbele zangu ninavyokuona na ninavyokuja ni tofauti. Huyu anayekuja mbele yangu ni mzee, lakini ninavyokuona wewe ni mtoto. Ni Mungu akionyesha jinsi alivyo na ufahamu uliopitiliza. Anaweza kujua kila kitu popote. Jina Bwana barikiwe sana. Kama kipawa chaweza kufanya hivyo, je, Mungu mwenyewe mwenye vipawa? Kama kipawa tu kinafanya hivyo, Mungu ni zaidi. Ndio maana ufahamu wake huwezi kuuelewa. Akili yake ya Mungu huwezi kaitafakari kaipata. Yeye ana uwezo uliopitiliza kuliko akili tulizo nazo katika kuanguka huku. Bwana tujalie sana. Lakini siku moja tukirudi mahali petu, nitawasomeeni kama nitafikia hapo, tutakuwa na akili kama za Mungu. Hebu wazia.
Yani Mungu alivyo na akili, na sisi tutakuwa na akili hizo hizo. Mungu alivyo na ufahamu, tutakuwa na ufahamu huo huo. Mungu alivyo mkamilifu, tutakuwa kamilifu hivyo hivyo. Tukirudi kwenye hali yetu. Lakini katika kuanguka, tuko hoi. Tuko hoi. Mungu na hali ni mbaya ndugu. Sasa turudi hapa muone. Okay. Mungu hana mpaka. Kama vile milele usingeweza kupata kona ya duara kamilifu. Mungu ni kama duara. Yaani hakuna pa kuanzia wala pa kuishia. Ndivyo Mungu alivyo. Unaweza kukimbia na kukimbia kwenye miaka na milele, na kamwe kusingeweza kuwa na mwisho wake. Na hivyo ndivyo jinsi alivyo Mungu. Na wakati yeye ni wa kwanza alikuwa Mungu alikuweko daima. Alikuwa hana kikomo, mkamilifu kwanza. Naye daima atakuwa yeye yule. Hawezi kubadilika kamwe. Yeye ni mkamilifu vile vile. Aya 27. Sasa mnyororo huu mkuu wa ukamilifu ulivunjwa na majira ya wakati. Nanuku hiyo. Milele na milele hii. Hakuna pa kuanzia wala pa kuishia. Sasa kuna mahali kavunjika, ikawa na dosari, ikaingia kwenye wakati. Milele ndogo ikameguka, ikaja chini, ikavaa wakati. Kwa hiyo ile milele kamilifu ikawa na kovu. Ile milele kamilifu, duara kamilifu likawa na kovu, likawa na kidoti. Kuna kona, kuna mahali ukipitisha mkono hivi kuna gusa, kuna kakitu. Ako sio. Ako. Ndipo tulipopotelea. Ndipo dhambi ilipoingilia. Ndipo mahali ambapo milele yaukia. Hii milele na milele Adamu ameumbwa ni sehemu ya Mungu, alikuwa ndani ya umilele. Afu kupitia Hawa milele ndogo hii ya Adamu ikapotea na mke wake. Kwa dosari kaya imeingia kwenye mambo ya Mungu. Kwa yabidi Mungu atibu hilo kovu. Kwa kwenye haka kadosari ndio hao wateule wako duniani. Haka kadosari ni watu wengi sana wa vizazi na vizazi na vizazi. Haka kadosari kakajaa kwenye nyakati mbalimbali. Hapa kidogo, hapa kidogo, hapa kidogo. Kwa milele inafuata irudishe sehemu zake. Hapa inaokota kidogo, bado dosari ipo. Inaendelea mpaka kovu lipone, mpaka awakusanye wote warudi tena pale. Ha, ndio tutarudi tena umileleni. Bwana tujalie sana. Na ile akomboe haka kadogo kaliko anguka duniani, ile akakomboe, ilibidi ile robaki mbinguni kubwa yenye kadosari kadogo ishuke nayo ifatilie, ivae mwili, iokote tudude twake tote. Na ikavaa wakati. Milele kuu ilishuka duniani ikawa Yesu. Ikavaa wakati. Na ikase Emmanuel, Mungu pamoja nasi, kasema nimekuja kutafuta kilichopotea. Kwa hiyo ilikuwa imekuja inatafuta kitu chake. Kwa Mungu hana shida na vitu na watu na madini yao. Mungu ana shida na watoto wake. Yeye hana shida na chochote. Anaweza kapita kwenye kitu asema hapa sio. Hapa sio. Akifika kwenye yenyewe anaingangania. Hata asemanya saa hii. Hata kikuta imechafuka, teni inanuka, asante ipukuta. Hata inaoza, asante ondoa funza wote. Ni iko hapa. Ndio maana akisha kuokoa, amekuokoa. Kama wewe ni wa milele, ni wa milele. Hata iweje, hata umekwama wapi, itakukwamua. Hata umetenda dhambi gani. Kuna maandiko fulani hayahusu wateule. Atake mkufuru mrefa ingi mteule, hiyo sio yake. Hiyo ni ya wana wa shetani. Na Biblia sema mteule hawezi kukufuru Roho Mtakatifu. Kwa sababu ni yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndio huyo Roho. Yeye mwenyewe ni sehemu ya huyo Roho. Anajikufuruje? Anayekufuru ni yule asiye. Kwa kuna maandiko mengine hayahusu wateule. Na kuna makosa fulani wateule hata wakifanya, na kuna neno la kuwahukumu, Mungu analipisha pale. Anaingiza goli la mkono. Na si kwamba ndio ruhusa wao wanafanya. Ukichukua hivyo tena umechukua vibaya. Wameshangaa nao wameingia kwenye 18 ya ibilisi.
hata hajua atoke vipi nani. Na hapa kuna andiko la kwa hukumu. Mungu anasema hii haifai kwa huyu. Kwa huyu sina, huyu kwa huyu na goma. Wewe hujai kuona mtu ameua kabisa na wenzake nao wameua wakahukumiwa kunyongwa, afu yeye akatoka kwa msamaha wa rais, afu na aliua kabisa. Lakini si wote wanaotoka kwa msamaha wa rais. Mkuu, rehema za mkuu zina nguvu. Rehema za mkuu humwokoa atakaye, na rehema za mkuu hazizuiliwi na chochote. Huamua anavyotaka, wala hazuiliwi na chochote. Rais akisema huyu fulani yuko huru, hata ungesemaje? Na asemagi yuko huru akiwa ametuhumiwa, bado yuko mahakamani, bado kesi inaendelea. Rais hasamehagi wa hivyo, ni mpaka ahukumiwe. Akisha hukumiwa, ndipo anasema sasa mwenye kosa hili na hii na hii na hii yuko huru. Unasikia ametoka kwa msamaha wa rais, na rais haojiwi. Hivi ndivyo Mungu anavyomfanyia mteule. Yesu akasema atakenikana mbele za watu na mbele za malaika, akanikana, na mimi nitamkana mbele za malaika na mbele za Mungu. Atakenikana mbele za watu na mimi nitamkana mbele za malaika na mbele za Mungu. Petro akamkana. Hilo neno lilitumika. Petro alimkana, sio kwa bahati mbaya, kwa kuapa. Na aliapa mara na mara tatu, maana ni kudhibitisha. Ipofikia kuhusu Petro aende jehanamu, nani? Nani? Hilo neno litumike wapi? Halitumiki hilo kwa Petro. Kumbe kuna siri iko hapa. Mungu alijua Petro atakosea dhambi kubwa ambayo wana wa ibilisi wangefanya na wahukumiwe. Sasa kwa mteule naye atakosea ile ile. Mungu akatangulia kumwekea kinga. Asa Petro, shetani atapepeta kama ngano. Lakini nimekwisha kukuombea imani yako isitindike. Kwa nakosea ni chini ya maombi ya Yesu. Anayekiuka amri za Mungu au sheria za Mungu au neno la Mungu kariasi, maana dhambi ni uasi. Haikutumika kwa Musa. Mungu alisema unenee mwamba kachapa kasi. Enyi waovu, ngoja tuwaletee maji. Mwasema na unajitukuza, mwaletee maji na nani? Si mimi ndio naleta maji? Na akatumia hasa akafanya hivyo. Ipofikia amekufa, shetani akamdai ni wangu. Mwasema wewe toka hapa. Mikaela akamkemea shetani, sasa Bwana na kukemea, achia Musa. Sio anaenda kinataka kunukuma andiko, mbona amekukosea? Sasa hiyo kwa Musa haitumiki. Kwa hiyo kwa mteule, kwa mteule, mteule ni sehemu ya Mungu. Sasa nikuulize, sehemu ya Mungu Mungu angeruhusu ihukumiwe? Yaani Mungu mwenye jihukumu. Sehemu yake ilishadondoka duniani. Ni sehemu, ni uhai wa Mungu. Imefanyika kwa njia ya mwanadamu. Imetenda dhambi tu kama ulimwengu ulivyotenda. Nitawasomeeni hapa. Yesu alipokuwa anakufa msalabani, hakufia walimwengu, alifia wateule peke yao. Alijua watoto wake wataingia shidani na itabidi wahukumiwe kwa hukumu ya Mungu. Sasa naenda kuwalipia madeni yao. Kwa makosa yoyote ya mtu haijalishi akoje. Ndio maana nasema haya, njoni tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama sufu, zikiwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji. Maana yake Mungu anasamehe yoyote, ni kwa wateule tu. Peke yao. Peke yao. Mungu asamehe watoto wa nyoka. Wanawezaje kutenda mema huku ni waofu? Ndani yao hakuna mema. Wanawezaje kutenda mema? Kwa hiyo waofu ni waofu, lakini wenye haki ni wateule. Mungu wabariki sana. Sikilizeni jambo fulani hapa. Kwa hiyo milele ingia dosari. Doa dogo, kofu. Sikiliza. Usingeweza kupata kona ya duara
ungeweza kukimbia na kukimbia kwenye miaka na milele, na kamwe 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 kusingeweza kuwa na mwisho wake. Na hivyo ndivyo jinsi Mungu alivyo. Na wakati yeye ni wa kwanza, alikuwa Mungu, alikuweko daima, alikuwa hana kikomo, mkamilifu. Kwanza naye, kwanza naye daima atakuwa yeye yule. Hawezi kubadilika kamwe. Yeye ni mkamilifu vile vile. Sasa mnyororo huu mkuu wa ukamilifu ulivunjwa na majira ya wakati. Wakati ulikuja kwa sababu ya dhambi. Kumbe wakati umekuja kwa sababu ya dhambi. Niwaambie jambo fulani. Hivi unajua Adam alipoumbwa, hakuna anayejua alimaliza muda gani. Paka dhambi inaingia. Miaka Adam imehesabika ya anguko. Sio miaka Adam tangu aumbwe na Mungu. Alipoanguka ndikaanza mwaka mmoja, mbili, ndaka fika 950. 930 kitu. 930 na kitu. Hivyo. Ndio miaka ya anguko ya Adam. Ndio hiyo. Ndio inahesabika umri. Umri wa Adam na kizazi chake ni miaka ya anguko. Lakini miaka wakati uko mileleni hakuna anayejua. Ilikuwa haihesabiki kwa sababu mle hamna wakati. Jina la Bwana barikiwe sana. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo milele, milele iliingia, ilivunjika ikawa na dosari. Alafu hako kamileka ikovunjika kakaenda kuwa wakati kule. Ilivunjwa kwa sababu ya dhambi. Hebu tuchore picha ya wakati. Hebu tuone duara kamili. Hebu tuone duara kamilifu. Milele, milele. Na basi mara dhambi ikaingia na kuweka nini dogo, kama mke wangu anavyoita kovu dogo ama tone dogo kwenye mnyororo. Kwa hiyo inashuka chini sasa, milele inaendelea, imebaki huko inaendelea, lakini na ni kama tai iliyopata shida fulani, itaenda kuzunguka, lakini hata hivyo ikifika pale kuna ina sita, kuna kamyumbo fulani hivi kuonyesha kuna kitu hakija kaa sawa. Sawa. Milele inaendelea bali haiko katika hali yake kamilifu. Huyu nabii kiboko. Hili hapa pengo dogo linaloshuka, linavunja upande huu, linatokea upande huu. Ilibidi Mungu kufanya jambo hilo kwa sababu shetani alisababisha jambo hilo. Nayo ikashuka ikaingia katika muda wa wakati kwa ajili ya kujaribiwa. Kwa hiyo milele sehemu imeguka ikaja duniani ili ijaribiwe. Na inajaribiwa ione usamilifu. Mungu anaruhusi jaribiwe aonyeshe umilele ulivyo na nguvu. Mteule ndiye anayeshinda peke yake mambo ya dunia, ndiye anayemshinda shetani, kwa kuwa ile chembe ya ndani ni Mungu. Na hupotei kwa sababu wewe ni wa Mungu. Na analeta majaribu akijua kabisa ile chembe ya ndani haiwezi kuangamizwa na jaribu hili. Hili jaribu kwa ile chembe ya ndani, hii chembe ya ndani inastahimili hili jaribu. Umeshaona Mungu anavyotujua. Huwa anaruhusu jaribu ili pia aweze kufunua sifa zake. Jaribu linakuja ili ajitokeze. Jana nilikuwa naonyesha ndugu zangu hapa na kikripu fulani ambapo simba anatembea na mtoto wake kwenye ukingo wa bwawa lenye mamba, na mamba wana njaa. Sasa wakati anatembea hivi, simba kitoto chake hivi akakitumbukiza makusudi tu, kikawa kinagoma, kakisukuma kikaingia, na mamba wanataka kusogea, mama kai kitoto kikateleza, karudia kitoto kateleza, kakazana mpaka kakitoa. Nikasema hiyo Mungu. Na ameachilia kikaanguka. Afakaza kuhangaika jinsi ya kukitoa. Na hatari hiyo inakuja. Anakitoa, kinarudia, anakitoa. Mara katumbukia katikati kabisa. Kafanya vika togea. Mara kakitoa. Nikasema la, ndivyo ameniponya namna hiyo. Na Biblia inasema Mungu alijua wataanguka. Kwa nini hakuzuia? Anakasa, kama hakujua atakuwa ni Mungu asiyejua kitu, na Mungu yule unamtegemeaje ambaye hajui vitu vya mbele?
na kuonyesha alijua kabla hata hatujaja duniani, huko mileleni, kabla misingi ya dunia kuwekwa, Kristo alichinjwa. Na majina wateule yakaandikwa. Alichinjwa kwa nini kama haikuwa kusudi la Mungu? Huo ni mchoro wa Mungu tangu zamani. Alijua ataleta watoto wake na ataruhusu, yeye ndiye aliruhusu. Nabii anasema Mungu aliruhusuje? Hakusukuma makusudi tu kwamba anguka, aliwaachia waangukie wao wenyewe. Akaweka kwenye balance, akijua wakiwa wanadamu kuanguka la lazima, na aliachilia hivyo. Anasema aliachia wapi? Alipomtoa Hawa kwa Adamu, kiumbe kilichokuja nje ya umbaji wa asili, akakichomoa. Anasema ndicho kidhaifu kuliko vyote. Anasema pale Mungu alikuwa anaruhusu anguko, na ndio maana amekuja kaingilia kati yeye mwenyewe kwa mwanamke ambaye ni mdhaifu, akapitia kwake amuinue. Mungu mwenyewe akaja kazaliwa kwa mwanamke ili ainue ile dosari yake yeye mwenyewe. Kile kiumbe kicho kidhaifu ndiko Mungu akaja. Kupitia kiumbe kidhaifu tukapata wokovu duniani, maana akatumia mwanamke kumleta, kujileta yeye mwenyewe duniani. Amina. Na akasema umebarikiwa kuliko wanawake wote, na akainua. Nabii anasema alikuwa anamuinua Hawa alianguka Edeni, akamuinua kupitia Mariamu, akamkomboa kupitia Mariamu. Haleluya. Yule aliyejeruhiwa na shetani kule, huyu akabarikiwa na Bwana. Ni kumkomboa mwanamke arudi mahali pake, ni kulikomboa kanisa lirudi mahali pake. Sisi tulio wadhaifu kuliko chochote kile, Mungu anatuinua saizi tuwe kama yeye. Tutainuliwa mpaka tutaketi kwenye kiti cha enzi. Unasikiaga kiti cha enzi? Mteule ataenda kukaa kwenye kiti cha enzi. Yesu akasema kama nilivyoshinda nimekaa kwenye kiti cha babangu, na nyinyi mkishinda mtakaa kwenye hiki kiti. Kwa bibi harusi atakaa kwenye kiti cha enzi. Hiyo inamaanisha sio kwamba Mungu ana kiti kama hiki. Unaona kilichora kiakili. Unadhani Mungu ana kiti kama hiki? Alafu amekaa na Yesu mkono wa kuume watu wanavyosoma Biblia. Haiko hivyo. Si hivyo. Kiti cha enzi ni mahali Mungu anaishi, kwenye enzi, kwenye mamlaka. Kwenye uweza mkuu, kwenye nguvu na mamlaka kuu. Ndani ya uweza huo wenye mamlaka ndio kiti cha enzi. Na humo ndimo bibi harusi atakuwa. Atashiriki hali ile ile Mungu alionayo. Atakuwa kwenye mazingira yale yale na hali ile ile na uwepo ule ule na utukufu ule ule. Unasikia Yesu anaomba, Baba utukufu unakuwa nao pamoja nao. Naomba unitukuze kwa ule utukufu. Ndio bibi harusi atatukuzwa kwa utukufu huo huo. Tutarudi kwenye utukufu ule tulokuwa pamoja na Baba. Yesu alikuwa anaomba kwa niaba yetu. Yesu ni mwakilishi wa wateule wengi. Wote wateule wote wanawakilishwa katika Kristo Yesu. Mungu unabariki sana. Muda wangu umekwisha na sijamaliza, lakini nataka tu ni kwa cheki kidogo tu hapa uone kwamba sisi ni nani. Mungu hajakamilika bila sisi. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Mko tayari wapenzi? Nikiachia hiyo nije, usitegemea akili zako mwenyewe. Kwa hiyo mnaona, kama Mungu alikujua tangu zamani, basi unakuwa sehemu ya Mungu. Na njia pekee unaweza kuwa mwana wa Mungu ama binti wa Mungu, ili kubidi kuwa sehemu ya Mungu, na Mungu hajakamilika bila wewe. Hiyo ni nukuu. Mungu hajakamilika bila wewe. Hana budi kuwa hivyo, yani ni lazima yuko hivyo. Hiyo ni kweli, maana kuna kimoja tu, chanzo kimoja cha uzima milele, na hicho ni Mungu. Na ni yeye tu aliye na uzima milele. Mnaona? Naam, nawe ulikuwa sehemu yake, kiasi kwamba wewe ni sifa ama katika mawazo yake hapo mwanzo. Na ya kwamba kwa kuwa yeye alikuwazia hapo mwanzo, inasababisha huo mvuto mdogo unaokuelekeza kwake. Kitu hicho ndicho ambacho hakina budi kuhuishwa. Wengine wao hawatahuishwa kamwe, hawana kitu hicho kweli, hivyo tu. Kwa hiyo mteule anakasehemu kamilele kako ndani. Ndio maana lazima ako kasehemu kakombolewe kwa vyovyote. Kasipokombolewa, Mungu ni nusu. Yaani Mungu amebaki, sio nusu ya kati kwa kati. Mungu ni atabaki na kasoro fulani. Kutakuwa kovu ambayo hilo kovu haijakamilika, na anatakiwa ajirudishe wote.
aliachilia Mungu ajitanue kwenye wakati. Akajifuata mwenye akakunja ule uhai akaurudisha, akaja akaurudisha mahali pake. Na akaurudisha kwa dawa ya damu yake mwenyewe. Ile kovu inatibiwa na damu yake mwenyewe. Wateule wanarudi kwa njia ya damu ya Kristo kufa msalabani. Ndio dawa inawarudisha, iwarudishe kwenye ile kovu. Wamechafuka kule, inaanza kuwapukuta na kuwaosha. Sabuni ya kutuosha ni damu ya Yesu. Hako kadosari kalienda kakaingia vumbi kule, kakatapakaa vumbi, nako ni katakatifu sana, pure iliyopitiliza. Sasa kamekuwa kachafu sana kwenye matope ya dhambi. Sasa Mungu anapeleka sabuni ya aina ya jiki. Jiki inaondoa uchafu wote na madoa yote. Zaidi ya chemical, akachukua kakaosha, hajashika amechafuka vipi, haiwezekani, kana oili, kana grisi, anatafuta kwa kila namna njia ya kukasafisha, na damu ya Yesu ndio inatosha kusafisha mawa yote. Na kanapokuwa katakatifu, anakarudisha mahali pake mpa na milele, imejirudi kama ilivyo, na utimilifu wakati umekwisha. Utimilifu wakati utakapowasili, vitu vyote vitajumulishwa katika yeye. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda. Najaribu tu niwaonyeshe jinsi ambavyo tuko na safari ndefu kurudi hali ile tuliyokuwa nayo mwanzo. Usibishane na vitu vya njiani, vitakuchelewesha. Usianze kuvutana na ndugu wala na dada kwa jambo lolote. Wewe kama wewe, jitazame ulipo na kule unakotakiwa uende. Chukua time. Uwe na wakati kama ule wimbo ambao tunaimbaga, ninayo haraka ya kwenda mbinguni. Usiache vitu vya njiani vikusumbue. Waambie nina haraka. Vipi ndugu, unajua iko hivi na vile, nina haraka ya kwenda mbinguni. Na mbinguni tunakokwenda ni kurudi kwenye hali yetu. Kabla hujaenda mbingu ya Mungu kule juu kuhamishwa kabisa, unapaswa uingie mbinguni sasa hivi. Na mbinguni kuingia ni kuingia kwenye ufalme wa Mungu, kwenye Roho Mtakatifu. Urudi kwenye hali yako ya asili. Yesu alikuwa hapa, alikuwa mbinguni. Kwa hiyo unaweza kuona mbinguni sio kule juu. Mbinguni ni mazingira. Mungu abariki.